Sipendi kubonga juu ya madem nimesosi. Lakini wewe umekuwa mjinga. Wili unajua huyu Diana wa bahati? Wa madam ni mrembo. Allah! Let's go ulinyorosha hivi. Ba yeah. Chance son. Na unajua ni msanii? Rapper. Okay. Na ulimdanganya na pesa ngapi jameni? I think ni kama 200,000. Na ulifanya hiyo kazi kwa town gani? Mathare FOA. Hey coach. Na ulifanya hiyo rada kutoka lini yani? Ni kama 10 years sahi. Yesu! Allah! Allah! Sasa bahati akikupata? Nitanyamba, nitakojoa, nitakuwa.